Ndugu zangu, tuendeleeni kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Maana hapa niko salanda kubwa, nimekutana na Tanzanite imeanguka, yani mauaji yanazidi kuendelea. He Mwenyezi Mungu atujali mwezi huu. Maana sio kwa vifo hivi vya mabasi jamani. Mpaka tunaogopa kufanya na kazi. Ila tumuombe Mungu atufanyie wepesi. Jamani, ajali mbaya sana hapa. Ajali mbaya sana mpaka tunaogopa. Jamani, ajali mimi. Nani mpaka nashindwa kuelewa.